Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya keki bila oven. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. So, mwanzo nimeweka chumvi kikombe kimoja ndani ya karai, kisha nikaweka na hiyo rack ili keki isiweze kuchomeka kwa chini. Kisha nikafunika na nikaweka moto iwe low. Sasa naanza kutengeneza baking tin yangu. Ninapaka samni, alafu ninaweka unga ili keki isigande baada ya kuoka. So kama mnavyoona baking tin yangu iko ready, naiweka kando. Alafu kwenye bakuli niko na vikombe viwili na robo tatu ya kikombe ya unga, na nimeweka kijiko kimoja kikubwa baking powder na nikachanganya. Alafu kwenye bakuli nyingine ninaweka blue band nusu kikombe. Waweza kutumia butter pia. Alafu ninaongeza sukari iliyosagwa kikombe kimoja na robo tatu. Pia waweza kutumia sukari ambayo haijasagwa, sio lazima kusaga sukari. Ninachanganya hadi ibadilike kala. Alafu ninaongeza mayai tatu moja baada ya moja, na ninachanganya vizuri baada ya kuongeza kila yai moja. So yai yangu ya tatu ninachanganya vizuri. Alafu ninaongeza kijiko kimoja kidogo vanilla na ninachanganya vizuri. Kisha ninaongeza mixture yangu ya unga na baking powder. Nimeweka nusu yake, ninachanganya vizuri. Alafu naongeza maziwa kikombe kimoja, lakini mwanzo ninatia nusu tu. Baada ya kuchanganya na maziwa vizuri, ninaweka unga iliyobakia. Alafu ninaongeza na maziwa iliyobakia na ninachanganya vizuri. So kama mnavyoona mchanganyiko wangu wa keki uko tayari. Sasa ninachukua baking tin yangu na ninaanza kumimina mchanganyiko wangu wa keki ndani yake. Sasa karai yangu imekuwa moto, ninaweka keki yangu na ninaichoma kwa muda wa saa moja na dakika 15. So kama unavyoona keki yangu iko tayari. Ninaitoa na naiweka juu ya cooling rack ili iweze kuwa baridi, na kama hauna cooling rack waweza kuiweka tu juu ya sahani. So keki yangu imeshakuwa baridi na ninaikata kama mnavyoona ili niwaoneshe ilivyokuwa kwa ndani.
iko spongy na pia ni soft sana kama mnavyoona. Nitakalisha kwa upande mwingine pia ili muone vizuri. Kama mnavyoona imepikika vizuri kwa upande zote na iko spongy na soft pia kwa upande zote. I hope mmependa recipe yangu. Kama umependa, please like hii video, share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika, na pia subscribe channel yangu. Asante kwa kuangalia. Bye.